ina maana gani kwa chanjo kuidhinishwa? Ili kuidhinishwa kwa chanjo ya COVID-19 lazima zifikie utafiti wa hali ya juu. Chanjo imeidhinishwa tu iwapo faida yake ni nzuri. Chanjo haitaidhinishwa iwapo faida haitakuwepo na kama itahatarisha maisha ya binadamu. Ili chanjo ipitishwe, watafiti wa chanjo hii wanatakiwa kueleza, kujitetea, kutoa hatua tatu muhimu ili waweze kukubalika. Ufanizi, kwamba chanjo hulinda dhidi ya ugonjwa. Usalama, madhara yoyote yanayohusiana na chanjo. Ubora, kwamba chanjo inatengenezwa kulingana. Utafiti wa kitaalamu hufanyika kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza, chanjo hutolewa kwa wachache waliojitolea wa hiari yao ili kujua ni nguvu gani inahitajika kwa dozi na kwamba hakuna madhara yoyote yatakayoonekana. Katika awamu ya pili, kushirikisha watu wengi zaidi ili kupata maarifa zaidi kuhusu ufanizi na madhara yanayoweza kupatikana. Katika awamu ya tatu na ya mwisho, chanjo hutolewa kwa makundi makubwa. Kwani hii inaleta mafundisho makubwa ya kliniki yatakayo tathmini utafiti wa uhakika baada ya kipimo kwa maelfu ya watu wanaojitolea. Hatimaye tutajua zaidi endapo kutakuwa na madhara yasiyo ya kawaida. Na pia tutaweza kuangalia jinsi chanjo inavyolinda dhidi ya ugonjwa. Ili kugundua na kuthibitisha umuhimu wa chanjo hii. Kwa kawaida huchukua miaka mingi, lakini watu wanapenda kujua namna gani hii chanjo inafanya kazi mwilini. Na ni muhimu kuhakikisha kwamba chanjo haitaweza kuleta athara yoyote katika mwili wako. Kwa kifupi, teknolojia ya juu, ushirikiano wa kimataifa uliochochewa na kuenea kwa janga hili vimeenda sambamba na kuchangamoto iliyokithiri. Watafiti mabingwa hawakuanza upya, ila walikuwa na ujuzi wa awali katika uzoefu wa utafiti. Makampuni kadhaa ya bioteknolojia, wazalishaji wakuu wa chanjo duniani na mashirika mengine yamechangia kugundua kwa haraka na kuwezesha utumiaji wa chanjo hii. Kiini cha usalama kilikuwa kile kile, lakini ilibidi michakato yenye ufanisi zaidi itumiwe. Vipi kuhusu madhara? Kama chanjo yoyote, chanjo ya COVID-19 inaweza pia kusababisha madhara mwilini. Madhara yanaweza kuwa makali au yanaweza kuwa ya kawaida, na yanaweza yakatoweka baada ya siku chache. Madhara ya kawaida ni pamoja na maumivu pale sindano ilivyochomwa, uchovu, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, kusikia baridi mwilini, maumivu ya kiviungo na homa. Watu wengine wanaweza pata kichefuchefu na kutapika. Hata kwa upimaji wa kina, madhara adimu na yasiyotarajiwa bado yanaweza kutokea. Madhara yoyote yanayoweza kufuatiliwa kwa karibu na shirika la dawa za Norway na kwa ushirikiano wa karibu na nchi nyingine. Chanjo nchini Norway ni ya hiari, na chanjo dhidi ya COVID-19 inatolewa bure. Kila mtu anayeishi Norway ana haki ya kupokea chanjo hii. Upimaji dhidi na maradhi. Kwa maelezo kamili yanayohusu chanjo katika eneo lako, angalia tovuti ya manispaa yako. Unaweza pia kupiga simu ya maelezo yanayohusu corona ambayo inapatikana katika lugha zifuatazo: Kipolish, Kiarabu, Kiurdu na Kisomali, pamoja na Kinorway na Kiingereza.